sisi watu wa Tana River kupitia seneta wao kwa niaba yao tunasema tumesikia kurukwa katika hii baraza la mawaziri ambalo wameunda juzi. Ndivyo ama sivyo? Ndivyo ama sivyo? Tumetoa percentage ya pili na Rais William Ruto asikize. Hatuna ubaya, lakini imekuwa Kilifi wanapata maendeleo na wamepata hawa jirani zetu tunawaombea na wapate zaidi. Na walipata speaker wa Senate, walipata waziri, na tunawashukuru, tunamshukuru rais kwa kuwapa. Lakini akitoka hapo alipiga high jump akaenda mpaka huku Garissa. Jameni, hakutuona hapa katikati. Si lazima rekebishe hiyo kidogo? Sisi tulikufa na yeye hapa ama namna gani? Tunamuomba rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto ambaye anapigania bottom up. Tana River nayo iko bottom. Tunataka twende up ama namna gani? Na tunasema sasa akiwa hii imepita, kuna watu wamekufa na yeye hapa. Tumetembea na wao. Ama sivyo? Hawakupata viti ndivyo, lakini tumetembea na wao. Na ile kura tumesanya Tana River paka ikawa the second best county katika Coast Province nzima. Tumesanya nao katika hii bara ya Tana River ambayo ni kubwa sana. Tunaomba namna hii rais. Mambo hii hatuna uchungu na Kilifi County wamepata waziri na speaker. Umeruka, umeenda uko ngambo Garissa. Lakini tunaomba second round ukiwa unatangaza sasa makatibu katika mawizara. Ma ambassador katika Kenya. Waziri ambao wale wanaitwa chief administrative secretary, kama utawaleta tena ukiwatangaza hao, tafadhali tunakutavalisha hapa Tana River, usituruke. UDA! Hebu nione mikono ya UDA, hebu nione mikono ya UDA. Wananchi wa Garsen, nyinyi ndio mnaamua siasa ya Tana River. Kwa sababu nyinyi muko na watu 46,000. Sema ndio. Na nyinyi mkiamua Ruto anaingia, Ruto ataingia, hataingia? Hapa Tana River, ikiwa kuna mtu anataka mtoto yako kwa ndoa, analeta posa nyumbani, ndivyo ama sivyo? Katika wale presidential candidate, yule ameleta posa hapa Tana River ni nani? Nataka sijasikia nani ameleta posa? Nani ameleta posa? Tumekubali posa hiyo ama la? Ni wangapi wanasema wataregesha Ruto?